Nimekusalimia mtazamaji wangu mahali popote ulipo, amjambo. Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota, gotea wadhi. Aislamu wote mahali popote mulipo, aislamu laikum. Sister and brothers, marastas wote, nja. Watoto wote, saseni. Na mimi niko mzima na mshukuru Mungu siku ya leo kwa kunipa pumzi. Na najua pia na wewe uko na pumzi na Mungu amekulinda. Nimekuja siku ingine ili tuongee mambo mawili matatu kuhusiana na afya ya mwili. Na kabla niongee jambo lolote, ningependa tumtangulize Mungu na njia ya maombi. Maana nakwambiaga mimi nikifanya kazi yangu, huwa nafanya kazi nikiwa nimeokoka na nikiwa nimemuogopa Mungu. Ebu na tuombe ruhusa. Mungu Baba, nasema ni asante kwa vile umenipa pumzi siku ya leo, pamoja na mtazamaji wangu huu ba Mungu ananitazama. Tunaomba Mungu utupe mwanzo mwema, unikinenea watu wako. Nipe mwanzo mwema katikati na hata mwisho. Nao hao Mungu ambao wananitesegea masikio, naomba Mungu ukaweza kuwabariki, na nikatika jina lako naomba na hata kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, mara nyingine nimekukaribisha kwa studio, naitwa Mtaalamu Jaiboru kutoka Mukeo Hapo Clinic. Na Mukeo Hapo Clinic, siku ya leo nataka kuongea kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa sukari ni ugonjwa ambaye imekuwa matata sana kwa watu wengi. Watoto, watu wasima na watu wote, bila kubagua huyu mtu ni wa rika gani. Na kabla niongee mambo ya kisukari ama mambo ya hiyo ugonjwa, nataka upokee hii nambari yangu ya simu, iko hapa kwa runinga, ni 0721 63 69 0721 64 63 0721 64 69. Hiyo namba ukipiga nitaongea na wewe nikitoka kwa runinga, lakini kwa wakati huu kuna daktari wetu wa kopade hii kine ya Studio B ataendelea na kupokea simu zako. Na kumbuka, Mukeo Kliniki tunapatikanaga Nairobi kila siku. Nyumba inaitwa Generation Plaza, karibu na gari za Murang'a, hapo kwa petrol station ya Toto. Ukipanda hiyo nyumba inaitwa Generation Plaza, tuko orofa ya 3, mlango nambari 12. Kawangore tuko kila siku, barabara ya Naivasha Road, karibu na Equity Bank. Nyumba inaitwa Precious Plaza, mlango nambari 7. Tuko mpaka siku ya Jumapili, ukija utanipata mie mwenyewe siku ya Jumapili. Wakaji wa Mombasa, siku ya Jumamosi kama kesho, siku ya Jumamosi kama kesho, nitakuwa ile hoteli inaitwa Chui Hotel, opposite Pebe Sadofu. Ukija kesho utanipata mkaaji wa Mombasa na maeneo yake yote. Wale watu ambao wananitazama, najua kuna wenye wananitazama wakiwa Ramu, wakiwa Mtegetoni, wakiwa kukule Kilifi, wakiwa Mtwapa, wakiwa Malindi, mkiwa Ukunda, mkiwa mahali popote mupo Kenya yote, Mombasa ni kesho Jumamosi. Na nataka tuingilie mada yetu ya siku ya leo ya ugonjwa wa kisukari, maana ni message mingi sana nimepokea, watu wakiniambia wakipenda wajue kwa nini ugonjwa wa kisukari inasukuma mtu, na akienda kutibiwa anaambiwa haina tiba mpaka mtu aishi na kukunywa dawa. Hakuna ugonjwa ambaye haina tiba, hakuna, maana dawa za miti iko, na dawa za miti ina uwezo wa kutibu hiyo shida yako. Maana dawa za miti ni ile dawa ambaye haijawekwa kitu kingine yoyote, haijachanganywa na kitu kingine yoyote. Na dawa za miti sina uwezo wa kukutibu shida yoyote ile ambayo inakusubua, ukiwa umeamini ya kwamba utatibika. Kwa mfano, nyinyi watu ambaye mko na ugonjwa wa kisukari,
umekaa hapa ukilalamika siku nyingi ya kwamba niko na ugonjwa wa kisukari. Na mtu akiwa na ugonjwa wa sukari anakuaga na matatizo tofauti tofauti, ikiwemo kuenda choo ama kuenda haja ndogo, anakojoa mara mingi mingi mara mingi mingi. Mtu ambaye yako na ugonjwa wa kisukari, ile kitu inasababisanga ni glucose inakuaga nyingi sana ndani ya mwili wake. Na glucose ikisa kuwa nyingi, sasa hapo ndipo unasumbuliwa na ile ugonjwa wa kisukari. Sasa hapa unakuta hata mtu mwingine kwa sababu wako na ile ugonjwa wa sukari akiwa na kinonda, tu kwa mfano kinonda ya mguu, kupona inakuwa ni shida, haiponi. Mwingine ni kukaa akisweti mara mingi mingi. Mwingine ni kusikia akiwa mchofu sana. Mwingine ni kusikia ya kwamba wakati anafanya tendo la ndoa, sababu ile ugonjwa wa kisukari inaendaga inaharibu viungo vyako kule ndani ya mwili. Unajikuta wakati uko pale katika tendo la ndoa, wewe hauwezi fanya tendo la ndoa kwa sababu ya hiyo ugonjwa wa kisukari. Unajikuta nguvu zako za kiume imepungua na imeisha kwa sababu ya ile ugonjwa wa kisukari. Wengine ni kukosa kuona vizuri, sababu ile ugonjwa wa kisukari inaharibu viungo vyako ndani ya mwili. Wengine ni kukosa kuona vizuri. Wengine kusikia kiu, kiu nyingi sana, unakaa ukisikia kiu ambaye haishi. Wengine ni kusikia mwili yake ni mchafu, anasikia maumivu ambayo si ya kawaida ndani ya mwili. Usijali, usijali wewe ambaye unanitazama, maana hii ugonjwa anaijalisi iko na nani, aidha ni mtoto mdogo, aidha ni baba, aidha ni mama. Wewe yeyote ambaye unasubuliwa na ugonjwa wa kisukari, wacha kuteseka na kuuliza hii dawa nitamesa miebaka sibaka kukufa kwangu, hii dawa nitamesa miaka yote. Hapana, wewe ndio unajitakia kumesa hizo dawa miaka yote, maana kuna ile miti ambayo inatibu na iko na uwezo wa kutibu ile ugonjwa wa kisukari. Inarudisha insulin yako vile inastahili. Baada ya kurudisha, unakaa maisha ya kawaida. Kama ni kukula, ukulaga chakula hata iko na sukari. Wale wamekuja kwetu mnajua, tukimaliza kukupa dawa, tukikupima, tunakupeanga nini? Wale wamewahi kuja kwetu, fitu iko na sukari, tunakupa miwa, tunakupa soda sina sukari, tunakupa matunda iko na sukari, tunakupa chakula senye au ile ambayo unasemaga uwezi kula, unakulia kwetu. Ili ukienda na huko usiseme ate au kupona. Na wale watu wote wamewahi kuja kwetu mnaelewa. Kwa hivyo ukiwa na ugonjwa yoyote wa ya kisukari, njoo kwa mkeo kliniki, tukupe dawa, shida yako ifike mwisho. Na usahau kana kwamba kuna wakati ulikuwa na shida. Wacha kukaa hapo ukilalamika ate shida yako ya kisukari. Pana, hiyo ni shida kama ile nyingine. Na ukumbuke nambari yangu ya simu ni hii, iko hapa kwa runinga yako, 0721 64 03 69. Mkeo kliniki huwa tunatibu upungufu wa nguvu za kiume. Unaitumia dawa yetu kwa muda wa siku tatu peke yake. Wewe ambaye unaona ya kwamba umeisiwa na nguvu za kiume, nguvu zako za kiume imeenda chini, hauna ile hamu ya kurudia tendo la ndoa, hauna ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa, unaingiaga kwa saba, unakuta jembe lako imeishia nguvu kwa katikati ya saba, usijali. Sisi mkeo tuna dawa, unafaa kuitumia kwa muda wa siku tatu peke yake, dawa yako na shida yako ifike mwisho. Na ijarisi kama ni kufanya umeai fanya masturbation, ijarisi kama ni kutumia umeai tumia madawa ya kuongeza nguvu, ukaharibu system yako ya usasi, misipa yako ikaregea. Ijarisi kama ni ugonjwa wa sukari uko naye, high blood pressure, ijarisi ni shida gani uko naye, hata kama ni umeai gojeka magonjwa ya sinaa, ijarisi
na unaona ya kwamba wewe ndoa yako iko karibu kuharibika kwa sababu ya hiyo ugonjwa wa kisukari. Unaona ya kwamba ndoa yako iko karibu kuisha sababu ya hiyo ugonjwa wa kisukari. Usijali. Usijali ndugu yangu. Njoo kwa mkeo. Tukupe dawa. Hiyo dawa yako irudi nomo. Panda kubali kuharibu dawa yako kwa sababu ya kitu utakunywa siku tatu. Na sisi dawa yetu ukinywa, dawa yetu ukinywa inafanya kazi hapo hapo na siku ya kwanza. Dawa yetu ukinywa unakunywa siku ya pili, siku ya tatu unamaliza dosage. Na dawa yetu si ya kubusti, ta una boost leo wakati tu unafanya mapensi. Bana, dawa yetu ni ukunywa ukae fira Mungu amekuuba sababu wewe umeupa ukiwa mpano wa Mungu. Ukienda kulima, nenda ulime ile hatua zote umepimwa na mwenye saba. Si kulima haraka haraka. Hata wewe unakata jaso ifi hata kabla ya dakika mbili haijaisha, na mwenzako bado saa hiyo ako bado kukata jaso. Njoo tukupe dawa. Tumia siku tatu, shida yako ifike mwisho. Na sababu nataka kuenda break kidogo, na naona message ni nyingi, simeanza kuingia. Nitasoma message mbili. Sigina nikirudi, nitakuja kurudi na hizo message. Nitasoma message mbili tu. Nitatangulia sa watu wa kule Facebook. Baada ya watu wa Facebook, baadaye nikuja nisome hizo zingine. Huyu naye ananiambia, "Hai Motara Mujaiburu. Mimi ni mwanaume wa miaka 33, niko na shida kwa doa kwa sababu tumefurugana na mke wangu kwa sababu ya hiyo shida unaongea ya upungufu wa nguvu za kiume. Jo, tukupe dawa. Uitumia kwa muda wa siku tatu. Dawa yako na shida yako ifike mwisho. Hebu nikunywe kikombe ya maji. Baada ya kukunywa kikombe ya maji narudi. Na ukumbuke wakaaji wa Mombasa, nimekwambia Mombasa natembea kesho. Kesho hii Jumamosi, na nitakuwa ile hoteli inaitwa Chui Hotel, karibu na Pembe za Ndovu. Kwa hivyo ukija kesho utanipata mie mwenyewe. Mimi unaniona kwa runinga yako. Nambari yangu ya simu ni iko hapa kwa runinga, ni 0721 64 63 69. Huko kwingine nitakuja kukwambia nikirudi. Narudi, usibaduke.